Mambo Susa, akisiwe ni mrembo. Dereva naye analalamika mafuta iko juu. When I grow up, I like to be Susan. Wow. Tupigie makofi, makofi, makofi. Haya, haya, sasa mwimbaji sasa wa mwisho. Wacha tumuize na dada yetu hapa. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Kwa jina yangu naitwa Han Favor, nimetoka hapa Makueni County. Na kushukuru Bwana kwa mbani huu, kwa mkubwa wetu na kwa wageni wetu. Karibu sisi, karibuni sana. Taimba wimbo ambao nasema, Yesu ndiye mchungaji mwema. Asante sana. DJ, DJ, DJ.